Sasa watumishi ya Mungu tusikwe tunaweka karinda, tusikwe tunaweka njoni nini? Servants of God, let's not stay bitter. Yeah. Hapana kuwa naweka fitina. Don't stay bitter. Hata mtu anakukosea saa hii. Even if someone has wronged you. Akirudio muombe. If they come pray for them. And you pray. Amen. Amen. Usianze sema sasa huyu ndo muombea kwa nini? Bwana pray for them. Bila vyote vya alinifanzia jana. Ah wewe omba tu. Wewe hata kama alikusirikisha. Wewe omba tu. Haiko wewe ndio utafanya kazi. It's not you who's going to work. Amen. Amen. Hadithi njoo. Story. Hadithi njoo. Story. Bale batu wenye banaza kwa. Those same people who are talking. Paulo atakufa. They say Paul is going to die. Bale. Those same people. Umuwa wanagonjo. One of them fell sick.